Yes? That is good. All the time. No, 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 prepare. Kasaba. Nani mekuja kukutembelea. Uh-huh. Na sija kuja hivi. Sija kuja hivi. Sija kuja hivi. Nini? Nimekuja tu butter trade sasa. Nini sasa? Sasa mimi nikikupea chapati. Unanipea nini? Sio unajua nikamze kaoga. Sasa sio na nimekuja. Akanifuni. Aki. Na kwanza nimetoa straight kwa moto. Kwanza za leo. Sati. Kidogo tu. Kani nini tena? Wani mini ya tikari wani? Kani utafika na kuenda? Sindiyo, si tumesha bata tredi sami nenda. Kidogo. Waja, bata tredi tu. Tutapata tredi. Tutapata tredi. Tutapata? Tredi. Utapata tredi. Aki lakini ya mkoi chapate likuwa full. Kidogo tu. Full ni wani? What do you call full? We want to fool me. Hey. Ini mipande mbili. Mwaka mipande gabi. Tata. Mpata what? Hehe. Yo tanda diyo ito pata trade. Na nikikupe ngino tanipea. Hila mtu wanapa. Nikikupe ngino tanipea mkikabi mejabu. Sawa, sawa. Nipe kwanza. Si? Mbukani. Fool, sina kiasa. Hile kipande moja ndi yako. Shika ujiasa. Okay. So you go and attack a gun full, see who put that shit. Now since I'm in the same. Apana ngo. See ni me kupa iyo. Full. Eh, adi mi mi pay ni me baki apana. Full. Eh, full. Full. Hehe. But never fool me next time. Serve me a daddy. Sao. Na gun pay a bill marambiri kwa kwanza. Talk to your dad. What do you have? Nini uni full? I don't know.